na na taarifa kwamba kwa mnapeana milioni 3-3 zikapanda 6 zikashuka 5, nadhani IGP ataliweka sawa hili. Lakini ndalo nataka kusemea hapa, mafuta haya yanayotoka, fedha chungu mzima za serikali kutoa mafuta, askari wa jeshi la polisi waweze kufanya kazi zao, waweze kuzunguka kwenye maeneo yao, mafuta haya sivyo yanavyotumika. Na taarifa ndugu zangu makamanda, magari ya biashara ya kwenu yanachukua mafuta kwenye vituo hivi, na ushahidi, na ushahidi mpaka gari namba, mnachukua mafuta kwenye hapa alafu yanakwenda kufanya biashara. Na tunajua kwamba wengi wenu mna madaladala. Sasa kama daladala zinafanya biashara, zijiingize mafuta huko, mwakwenda kuchukua mafuta kwenye maeneo haya. IGP, uliniambia nimekutoa humo mundani, kama ni mazuri unayajua mazuri ya mundani, na haya ninayosema unayajua yako, na ni imani yangu, wanasema mchawi mpe mtoto wa kulele. Sasa wewe mchawi mwenzao hawa, nimekupa uwale, uchawi wao unaujua, nenda kausawazishi. Mafuta ngazi za mkoa na wilaya ili kazi ziweze kuenda. Twende kwenye sare. Katika kipindi cha awamu ya 5 kwenda 5, jeshi la polisi lilipata sare nyingi mno. Nyingi mno. Ingawa ununuzi wake ule ulikuwa una mashaka mashaka, mikataba, sitarehe nini nini, lakini sare zimekuja nyingi mno, container kwa container. Sare ambazo zingetumika labda miaka 3-4 mitano. Lakini ndani ya kipindi cha awamu ya 5, mwisho 2021 huko tuvoingia awamu ya 6, jeshi la polisi limeanza kulia na sare za askari. Nimelifanyia kazi kwa njia zangu. Sare hizi jungle green inauzwa kwa jeshi la zimamoto. Wale mlioko kwenye sare mnalijua vizuri hili. Jungle green inauzwa kwa jeshi la zimamoto. Zile za blue zinauzwa kwenye maeneo mbalimbali, maduka zipo. Kilichoshindikana nadhani hii kaki mliovaa, kwa sababu mtu yoyote akivaa itajulikana hii ni ya polisi. Blue ile inaweza kabadilishika. Jungle green mnashare na zimamoto. Lakini kofia mnashare na uhamiaji. Mnabadilisha hivyo vinembo tu hapo. Sasa kama ni mradi, fanyeni mradi wa kueleweka. Tujue kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kuagiza kofia, kuagiza jungle green, kuagiza nini. Na hizo watawauzia vikosi vingine. Ieleweke. Lakini sio kificho ficho, vitambaa vinatoka vinakwenda huko vinakwenda huko vinakwenda huko. Nilisema ni achambue ya ndani. Msidhani hayajulikani, yanajulikana. Ili muelewe kinachotokea huko kwamba tunakifahamu, na IGP uende ukayasimamie haya. Kama ni biashara, fanyeni biashara inayoeleweka. Tujuane kwamba jeshi la polisi wanafanya biashara. Tathmini yetu ni kwamba upungufu wa mafunzo ndio inafanya jeshi la polisi maeneo mengine liwe limelegalega, au kuwe kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jeshi. Factors zinaweza zikawa kadhaa. Inawezekana labda ajira, sifa mnazochukua, kuna nepotism, nani kamwajiri nani, mlete tu hivyo hivyo. Lakini huko nyuma, kama alivyosema waziri, niliwahi kuuliza
hivi polisi chuoni mna wangapi wanashindwa hivi? Nikamwambia unajua sisi kule wanakwenda tu. Lakini nashukuru kwamba hawa waliohitimu juzi kuna walioshindwa na wamekaa pembeni. Nataka niwaambie ndugu zangu, hawa watu wasiposhindwa, twendeni tu. Ndio wale wanaokwenda kulitia jeshi la polisi aibu. Wanaolifanyia fedheha. Wanaokwenda kufanya mambo ya ajabu ajabu huko nje. Wanapigwa picha, wanarushwa kwenye mitandao. Vitendo vya ajabu ajabu ni kwa sababu hawana maadili. Pengine hata recruitment yake ndio kapita chuoni, kenda hivyo hivyo mkenge, mpeleke naye atoke hivi. Na ndio maana unamkuta police in uniform kwenye public anausifia ulevi na anajipa jina zuri la Kiingereza. Hii nipa hii, nyie amjui maana yake ni nai, naye mwenyewe bwi anapigwa picha anayekuwa kwenye mitandao. Huyu ni askari, akifanya raia atakwenda na kirungu amgonge, lakini huyu ni askari. Sasa nadhani ni upungufu wa mafunzo ndio haya yanatokea. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu tumetoa fedha nyingi tu kwa ajili ya mafunzo, 11 bilioni ziende zikafundishe askari wetu. Wawe waadilifu, wafate ethics, wawe na maadili, waende wakahudumie watu. Hiyo ndio kazi waliochagua. La, kama mtu kaingia polisi kama last resort, kakosa kazi kwingine, basi tuchujane na tuone jinsi tunavyokwenda.